Yes, Bwana Yesu asifiwe tena mwana wa Mungu. Majina yangu naitwa Shukuru Boy, ni mvuvi wa nchi kavu. Ni mvuvi wa nchi kavu. Listen me. Leo ninao ujumbe ambao napenda niweze kukushirikisha. Ujumbe mzuri ambao umejaa minofu ya kiroho na pia ya kimwili. Ujumbe nilionao unasema kujitambua. Migogoro mingi sana, changamoto nyingi sana ambazo tunaziona kwenye jamii ambayo inatuzunguka, zingine zinasababishwa na matatizo yetu sisi wenyewe kwa kuto kujifahamu, kwa kuto kujitambua, kwa kuto kutambua watu wanaotuzunguka, wanafamilia tulionao, wazazi wetu na wazazi kuto kuwafahamu na kuwatambua watoto wao. Tunasababisha migogoro mingi sana. Halo? Sikiliza nikwambie. Kwa tatizo na kuto kujitambua, leo hii kuna watu wengi sana hawaongei, kuna watu wengi sana hawasalimiani, kuna watu wengi sana wameharibu mahusiano yao kwa tatizo la kuto kujitambua. Jambo la kwanza, lazima ujitambue wewe mwenyewe. Kujitambua wewe mwenyewe kwa namna gani? Lazima uzifahamu weaknesses zako. Lazima utambue udhaifu wako, kwamba mimi Shukuru ninapenda pesa sana. Mimi Shukuru nina roho ya uzinzi. Mimi Shukuru nina tamaa ya mwili. Hata nikiona mwanamke akipita tu, natamani hata ningeweza kumrukia. Mimi Shukuru ninapepeta mdomo sana, ni mbea. Mimi Shukuru ni muongo sana. Mimi Shukuru ni mwizi kupindukia. Lazima ujue udhaifu wako. Make sure to understand your weakness is very important for each one. To understand your weakness itakusaidia. Kuna mazingira utayaona sio rafiki kulingana na changamoto yako. Itakupasa ukimbie. Unapoona mtu ameweka kitu chake vibaya na wewe unajua una changamoto ya wizi, hatua inayofuata inakupasa wewe uweze kukimbia. Lazima utambue udhaifu wako. Itakusaidia sana. My friend, usipojua udhaifu wako, utatesa watu sana. Utasumbua watu sana. Utawapa watu shida sana. Na katika jamii tunayoishi, iwe ni ya watu waliookoka au ambao hawajaokoka, changamoto kubwa sana ukimwambia mtu kwamba wewe una roho ya uzinzi, tayari umetengeneza ugomvi. Umwambie mtu kwamba wewe una roho ya aina fulani, yani maana yake wewe una udhaifu wa aina fulani, wewe ni muongo, wewe ni mbea, tayari huyo mtu umetengeneza bifu naye. Tayari huyo mtu umetengeneza mgogoro naye. Kisa umemwambia ukweli, umemsaidia juu ya udhaifu ambao anao. Tayari anakuona wewe una matatizo, wewe una shida, wakati unamsaidia. Jambo la pili, lazima uweze kujua eneo lako la nguvu, eneo ambalo wewe unafanya vizuri, eneo ambalo unaparticipate vizuri, yani kwa katika hali ya usahihi. My friend, make sure to understand
Your strength is very important for each one to understand. Your strength is very important. Endapo kama ukijua maeneo yako ambayo unafanya vizuri, itakusaidia wewe kuongeza juhudi ili uweze kufanya vizuri. Ni mambo ya muhimu sana. Ukijua maeneo ambayo unafanya vizuri, utaongeza juhudi. Haya mambo mawili ni mambo ya msingi sana hata kwa jamii tunazoishi. Right, watu wengi huwa wanapenda kujua yale maeneo wanayofanya vizuri tu, lakini yale maeneo ambayo ni wadhaifu huwa hawataki kuyatambulisha kwa watu. Kama hauwezi kuyatambulisha kwa watu, basi andika mahali fulani kwenye diary yako, andika hata chumbani kwako, ili unayaona na uyafanyie kazi, utengeneze mikakati ambayo inaweza ikakupelekea wewe kuachana na hayo mambo. Ni muhimu sana. Kama ukizingatia, hautasababisha migogoro kwenye jamii. Kama ukizingatia, familia yako itakuwa salama. Hakutakuwa na migogoro kama ambayo ingemekuwa ikitokea kwa sababu ya kutokujitambua, kutokuwafahamu ndugu wa familia yako, watoto wako, mke wako, kwamba ni mtu wa aina gani. Endapo ukijitambua wewe, utawatambua na wengine, ukajua na jamii nzima inakuzunguka, utaishi bila mgogoro na mtu wa aina yoyote. Jambo la tatu, lazima ujue ya kwamba wewe ni nani. Mfano, mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anatakiwa kuishije? Mtu aliyeokoka anatakiwa aishije? Ukishajitambua wewe ni nani, who are you? Lazima ujue kwamba mimi ni mfanyabiashara. I am businessman. Who are you? I am cameraman. Who are you? I am pastor. Who are you? Lazima ujue. Ukishajua ya kwamba wewe ni nani, ninajua kwamba ukishajitambua ni rahisi sana kukifanya kitu ukiwa unakijua. Lakini watu wengi sana hawajui kwamba yeye ni nani. Hata kazi anayoifanya hajui kwamba yeye ni nani. Kwa nini anafanya kazi katika mazingira yale? Lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mfanyabiashara. Wewe ni baba wa familia. Baba wa familia anatakiwa kuishije? Wewe ni mama wa familia. Mama wa familia anatakiwa kuishije? Anatakiwa kuishi na mabinti. Anatakiwa kukaa na chekachika na mabinti. Anatakiwa kukaa na yeye amekaa kitako na mabinti anapiga umbea. Je, mama wa familia anataka kuwaje? Who are you? Make sure to understand kwamba wewe ni nani. Itakusaidia sana katika safari ya maisha yako ukijitambua ya kwamba wewe ni nani. Mimi ni kijana. Kijana anatakiwa kuishije? Mimi ni mwanafunzi. Mwanafunzi anatakiwa kuishije? Mimi ni mtoto. Mtoto anatakiwa kuishije? Lazima ujijue, lazima ujisome, lazima ujielewe kwamba wewe ni nani. Itakusaidia sana. Yusufu baada ya kujitambua ya kwamba yeye ni nani, safari yake ilikuwa rahisi. Aliweza kuvumilia maumivu, aliweza kuvumilia ule msoto uliotokea, changamoto ambazo, maumivu makali aliyokuwa nayahisi, Yusufu akavumilia kwa sababu alijua ya kwamba yeye ni nani na amebeba kitu gani. Hakufanya masiara Yusufu.
akavumilia. Yesu mwana wa Mungu wakati alipojitambua kwamba yeye ni nani na nini alichokibeba, alivumilia maumivu makubwa, maumivu makali, maumivu mazito, akateswa, akaumizwa, akajeruhiwa, lakini akavumilia. Na mwisho wa siku leo hii amebadilisha ulimwengu. Hali imekuwa sio kama vile ilivyokuwa inanenwa, kwa sababu alitambua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na kilichonileta ni kusudi moja tu, kuja kutimiza agiza ambalo nimetumwa na baba yangu. Ndugu yangu, lazima utambue ya kwamba wewe ni nani. Ukisha tambua ya kwamba wewe ni nani, ninaamini kuna vitu vingi sana utaachana navyo. Utaachana na utoto mwingi sana, utaachana na mambo yasiyofaa, mambo yasiyoendana na wewe. Wewe ni baba unafanya mambo ya vijana, wewe ni kijana unafanya mambo ya watu wazima. Lazima kuna vitu utaviachia baada ya kujua ya kwamba wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi aishi kama mwanafunzi. Mzazi aishi kama mzazi. Jambo la nne. Unapaswa kujua asili yako. Lazima ujue wewe umetoka wapi. Mfano mfanya biashara. Lazima ujue wewe ulikuwa ni maskini. Ulikuwa hauna kitu, na baada ya kufika mahali ukiwa hauna kitu ukajikongoja, ikafika mahali Mungu akakupa neema ukawa na kitu. Lazima utambue kwamba kuna kipindi nilikuwa maskini, choka mbaya, ambaye nilikuwa sitamaniwi na watu. Hiyo itakusaidia sana wewe kuendelea kujituni, kutembea katika kile lile kusudi au katika kile kitu unachokifanya, baada ya kujua kwamba umetoka wapi. Where are you coming from? Make sure to understand. Where are you coming from, my dear friend? Umetoka wapi? Kwa mtu aliyeokoka, lazima utambue kwamba kuna kipindi niliishi kwenye dhambi, na wakati naishi maisha ya dhambi, nilikuwa na hali gani? Nilikuwa na maumivu kiasi gani? Je, sasa nirudi kule au niendelee hapa hapa? Itakusaidia sana wewe kusonga mbele na kuchuchumilia kile ambacho unakifanya kwa sasa. Kama ni mfanyakazi, kama ni mwanafunzi, jaribu kuangalia jamii inayokuzunguka wanaishi maisha ya namna gani. Kama na wewe ungekuwa bado uko kule, lazima ungekuwa na maisha kama ya wao. Itakusaidia. Jambo la tatu. Jambo la tano. Lazima ujue ya kwamba upo wapi. Lazima utambue ya kwamba upo wapi. Ukisha kutambua kwamba wewe upo wapi, itakusaidia. Watu wengi wanapokuwa wamefikia level fulani ya maisha, ya elimu, ya kiuchumi, huwa wanasahau mazingira ambayo waliokuwa wanayaishi awali. Na hali hii ya kusahau ndiyo inayowapelekea watu kufika mahali na kuporomoka na kurudi nyuma. Lakini endapo kama ukijua kwamba uko wapi, utajua ulikotoka. Na ukijua ulikotoka, lazima ujue wewe ni nani. Ukisha kujua mambo haya, ukarudi mbele, ukafika mahali, ukajua kwamba uko wapi. Kwa mtu aliyeokoka, lazima utambue kwamba upo duniani.
Kama uko duniani, ni changamoto gani unazoweza kukabiliana nazo? Kwa mfanya biashara, lazima ujue kwamba niko kwenye soko, niko sokoni, ninafanya biashara watu wengine. Kuna watu ambao siku moja wanaweza wakaja na mbinu mpya ya kibiashara ambayo wewe haujawahi kuiapply hata siku moja. Na mwisho wa siku soko lako likashuka, soko lako likaanguka, ukajikuta umebaki ni wa kawaida. Lazima ujue ya kwamba upo wapi. Itakusaidia sana. Jambo la mwisho, lazima ujue ni wapi unakokwenda. Yusufu baada ya kufahamu ni wapi anakokwenda, ilimsaidia sana kuendelea kuvumilia maumivu hata ya kupelekwa gerezani bila kosa. Akakubaliana na maumivu makali sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kwenda mpaka 41, utaziona habari za Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Yusufu akaenda gerezani, na baada ya kwenda gerezani Yusufu alivumilia. Yusufu alikataa. Yusufu alikataa kufanya dhambi na mke wa Potifa. Akatamka maneno haya kwamba ninawezaje kumtenda dhambi Mungu wangu kubwa namna hii? Alivumilia. Lakini Yusufu alikuwa na uwezo wa kufanya, ila aliangalia ni wapi anakokwenda, na je atakapofanya hiyo dhambi anaweza kufikia hatima ya safari yake? Yusufu akajikana, Yusufu akakataa, na Yesu akaongea maneno mazuri sana, akasema mtu yoyote akihitaji kunifuata na ajikane, ajitwike msalaba wake kisha anifuate. Mtu ambaye umenyenyekea unaamua kwenda mbinguni, lazima ujitwike msalaba wako kisha umfuate Yesu mwana wa Mungu. Lazima ujitwike msalaba. Lazima uamue. Lazima uanze upya. Ukitambua wapi unapokwenda kwenye maisha, weka mikakati, weka malengo, ukijua kwamba mimi fulani ninaenda wapi. Hakuna mtu atakayekuyumbisha. Utakuwa na misimamo binafsi ili uweze kufikia kule unakokwenda. Yusufu akakataa. Yusufu akang'ang'ana. Yusufu hakuna mtu aliyembandua. Haya mambo ni mambo ya msingi sana. Jambo la kwanza nikasema lazima utambue udhaifu wako. Jambo la pili nikasema lazima utambue maeneo ambayo unafanya vizuri, strengths. Na jambo la tatu nikasema lazima utambue wewe ni nani. Jambo la nne nikasema ya kwamba lazima utambue ulikotoka. Jambo la tano nikasema lazima ujue mahali ulipo. Jambo la sita nikasema lazima ujue mahali unakokwenda. Itakusaidia sana. Na watu wengi tumekwama kwenye jamii na kuwa na migogoro isiyoisha kwa sababu ya kutokujua mambo haya saba. Tumekuwa watu wa migogoro. Tumekuwa wachonganishi. Tumekuwa watu tunafanya vitu vingi sana ambavyo havifai. Ni maombi yangu uweze kubadilika. Tabia zote tunaambiwa wewe, kila kitu ni wewe, mpaka imefika mahali watu wamekuchoka. Yaani hata ukisafiri watu wanapumua. Ni kwa sababu haujitambui. Kwenye makanisa kuna viongozi mpaka imefika mahali washirika wanatamani kwamba endapo mchungaji siku akitoa tamko kwamba wewe kwamba muda wako umeisha, watu wengi watapumua, watu wengi watasikia rilifu kwamba afadhali. Hata viongozi wa dini wakubwa, kuna wengine inafika mahali mpaka mshirika anasema kwa nini mimi kuwa chini ya huyu mtu? Kwa sababu ya kutokujitambua. Kiongozi, mwanafamilia, baba wa familia, hakikisha unajitambua. Siku moja nikatoa mfano mahali fulani,
Nikasema kuna mambo ambayo yanastahili kufanyika chumbani, huwezi ukaja kuyafanyia sebuleni. Mambo ya kufanyia washroom, huwezi ukaja kuyafanyia dining. Ni vita ambavyo vinakataa. Lazima ukijitambua kuna mambo mengine utakuwa unajinyima. Kama Yesu alivyosema kwamba mtu akitaka kunifuata basi ajitwike msalaba wake kisha ajifuate. Maisha sio lele mama. Tumesababisha migogoro mingi sana. Tumesababisha conflict nyingi sana na watu ambao tulikuwa tunawategemea. Baki imefika mahali watu wengine tumekosa misaada kwenye kwa watu ambao walikuwa wanatuwezesha kwa sababu ya kutokujitambua. Kwa sababu ya kutokujitambua na kutambua maeneo kadha wa kadha. Endapo kama tungeyafanyia kazi kiuthabiti na tukayatendea kazi kama Mungu anavyopenda, naamini usingekuwa mahali ulipo. Mahali ulipo upo kwa sababu haujitambui. Hebu chukua haya mambo saba, anza kuyafanyia kazi. Fanya tathmini kwenye maisha yako. Ni eneo gani ambalo hujawahi kufanya kulifanyia kazi? Itakusaidia. Na eneo kubwa sana ni eneo la weakness. Eneo la weakness watu wengi huwa wanalichukulia poa. Watu wengi huwa hawalifanyii kazi, hata kama kiambiwa huwa anatengeneza bifu na yule aliyemwambia. Mwalimu wangu na mchungaji wangu kiongozi akasema kwamba ukiona mwalimu wangu na mchungaji kiongozi Peter Mitimingi akasema ukimpata rafiki ambaye anakuambia ukweli, anasema huyo rafiki usije ukaachana naye. Huyo rafiki mng'ang'anie. Lakini watu wengi wanapopata marafiki wanaoambia ukweli juu ya matatizo walionayo, huwa wanachukua hatua ya kuwakimbia, ya kuwaacha. Tunapokwenda kuingia mwaka wa 2021, weka mipango, weka mikakati juu ya mambo ambayo unatamani kuyaacha, juu ya mambo ambayo unatamani kuyaongeza kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi sana naamini kwenye maisha ya mwanadamu vimekaa ni hasara, wala havikuongezee kitu chochote. Vinatakiwa uendelee kureduce, uendelee kuachana navyo, lakini bado tunaving'ang'ania. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie ili kwami fike mahali hivyo vitu niviweke pembeni. Tunapokwenda kuingia mwaka wa 2021, basi mama, baba, kijana, weka mikakati juu ya mambo ambayo unatamani kuachana nayo na juu ya mambo ambayo unatamani kuyaongeza kwenye maisha yako. Yusufu aliweka mikakati ya kuachana na dhambi. Yusufu alikataa dhambi. Je, wewe ni kitu gani unachokwenda kukikataa unapokwenda kuingia mwaka mpya? Wengine wana udhaifu wa kulala sana. Analala mpaka saa 4 saa 5 wala hashituki. Na mwingine ana udhaifu, yeye hana kazi, ana kazi is okay. Mwingine mvutaji bangi sana, mwingine ni maraya sana, kila anayemgusa naondoka naye. Ni jambo gani ambalo unaweza ukaandika ukasema kwamba haya na azimia kuachana nayo? Mwingine unakuta na wapenzi wengi, ana wanaume watano, wote anawahudumia kwa wakati tofauti tofauti. Na mwingine changamoto yake ni mwizi. Tunapoingia mwaka mpya, weka mikakati, weka malengo, tafuta mamenta wa kukusaidia. Bwana, mimi hapa nimetamani kutoka muda mrefu, nimeshindwa. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Naitwa Mvuvi wa Nchi Kavu, Shukuru Boy. God bless you. Thank you.